humu kuona wale bado walikuwa kwa hospitali na kuona wale walikuwa kwa mochari. Wakili Kaluma atawambia, wakati tumeenda chini tulipata wengi walikuwa wamepigwa bunduki na polisi. Na vile walikuwa wanafanya, walikuwa wana aim kwa heart. Hawa vijana walikuwa wanakimbia, wanapiga hapa yoke kwa heart. Inamaanisha walikuwa wanataka kuhakikisha wamekufa. Na kwa wale walishindwa kupiga kwa heart, walikuwa wanapiga sehemu, inaitwa sehemu ya nini? Ya siri. Unajua Kiswahili si mdomo changu. Ili walikuwa wanataka wakishindwa kukufa wabaki kama amilo geza geza. Ni wazee lakini sio wazee. Unaona vile walikuwa wanafanya. Kwa bahati mbaya tulipata mamake William. Pole sana mama. Tulienda kwa ICU, tuliambiwa ni wawili tu wataingia. Kaluma atawambia. Kaluma aliingia ndani na atawambia vile ilikuwa wakati aliingia. Sisi tukabaki nje. Wakati tulibaki nje, daktari alituambia hatutaki tu kumwambia mama, lakini William pia anaenda. Hii kitu imenifanya nimekuwa na hasira sana kwa roho yangu. Mpaka mtu akaniambia enda uhakikishe umeona hawa vijana wamezikwa ndio itatoka. Kwa vile kila mahala nikiongea lazima nilie. Jumi nilikuwa nimejua Brian amekufa na mama anaomba na ninajua William anaenda. Na ni mama moja anazika watoto wawili. Shame on you William Samoei Ruto. Shame on you. Na sasa wameanza kutufuata kama nyoka. Na sisi ni leaders. Wanatufuata kama nyoka, wanafikiri tutaogopa. Nataka niwaambie William Samoei Ruto na unisikize vizuri. Mimi ninaongea kama Millie Odhiambo Mabona, mbunge wa Suba North. Wewe umezaliwa 1966 December. Na mimi nimezaliwa 1966 November. Wewe ni mtoto mbele yangu. Na usidhani utanitisha mimi. Niseme nisiseme. Na kama unataka kutuua, utaniua. Lakini utamaliza na uwe Lilian, uwe Kaluma, uwe governor, uwe hawa watu wote hata manage. Na nataka nikuambie hii William Samoei Ruto. The more you attack people, the more hardened they become. Kwangu mnaniambia nisiongee, kwa hivyo sababu nikiongea mtaleta lami kwangu. Lami mtaleta mpende msipende. Kwa vile mimi pia natoa ushuru. Kila siku ushuru inaenda juu ama iendi. Kwa hivyo leta lami. Na mimi nitazidi nikikutwanga. Upende usi. Kwa vile it is very wrong for women to be bearing children like this. In our tradition, haifai mama zike mtoto. Haifai baba zike mtoto. Kweli ama si kweli? Ningetaka kusema hivi. Bwana IG, you are being given unnecessary confidence. Mimi ni wakili international. Nimesopa mpaka Amerika. Na William Ruto utasign mpaka Malabo protocol. Lakini tunakufuata. Tumfuate tusimfuate. Na IG, tutakupeleka koti hapa Kenya na mpaka ngambo. Hatutakuacha. Tumpeleke tusimpeleke. Kwa hivyo ajitayarishe. Na kama unaenda kotini, itakuwa vile wimbo inasema.